Zamiru Yassin na Haruna kwa Mzamiru, anaondoka nao kwenye njia ya Hata Francis. Pasi kijika imepenya ndani kwa MK Fate. Francis Kahata akimwangalia amekaa wapi MK14 na anamimina kwa mtindo wa Terminator moja bila Francis Chikata Majaro safi Meri akiwa katika eneo safi anahesabu watu akazaa na dundisha chini kama ana smash hivi Francis Kahata Gor Mahia best player msimu uliopita anakutana na nyota zamani wa Gor Mahia na linamwagwa huno la Yope huku linamwagwa huno la Yope likisindikiza bao safi.